Katika kufundisha somo la chemistry practical, kuna vitu vipi ambavyo tunapaswa kuvintroduce katika maswali ya volumetric analysis na maswali mengine ambayo yanajitokeza au yanapaswa kufundishwa kwa wanafunzi. Kwa hiyo sisi ambao tunawafundisha chemistry practical wanafunzi, na wanafunzi wao wana mategemeo makubwa kutoka kwetu sisi juu ya kile ambacho tunawafundisha. Sasa kikawaida mitihani huwa inaonesha utofauti ya mitihani iliyopita. Huwa kuna kitu kidogo ambacho huwa kinaonesha utofauti wa mtihani uliotokea kwa wakati huu na mtihani ambao ulipita kwa miaka ya nyuma. Sasa na sisi lazima tuwe tunabadilika, tuwe tunafikiri kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukakifundisha au unaweza ukagesi kwamba kinaweza kikatokea ambacho sio kile ambacho watu wamezoea kufundisha. Huo ndio upya wa mtihani ambao huwa inatokea. Kuna kitu kipi ambacho kinaweza kikatokea na tunakigundua baada ya kuona lile swali au kuona mtihani. Sasa leo nataka nikuelekeze kwamba kuna kitu kipi ambacho unapaswa kukifundisha wewe kama ni mtaalamu wa practical, ni mwalimu wa practicals ambaye unafundisha wanafunzi wakati wanaelekea katika hatua yao ya mwisho ya kufanya mitihani. Na leo katika topic ambayo nitaizungumzia ni katika topic ya volumetric analysis, swali la titration. Hivi nikuulize swali kwamba haiwezekani katika titration solution ya base ambayo tumezoea kuiweka katika lower side au katika conical flask, haiwezekani ikawa katika burette ambapo burette imezoeleka kuweka asidi. Na swali la pili, haiwezekani solution ya asidi ikawa katika pipette ambapo imezoeleka kwamba pipette inaenda kutumika kwa kuweza kupipette au kusaka ile solution ya base. Hayo ni maswali mawili ambayo nataka nikueleze kwamba uweze kufikiri kwamba hichi kitu nishakifundisha, na ikitokea wanafunzi watakuwa na experience ya kujibu swali kwa ufasaha. Lakini swali la tatu ni kwamba haiwezekani tumezoea kutumia pipette ya 25 na pipette ya 20. Haiwezekani tusitumie ile pipette ya 20 na 25 kwa maana tukatumia measuring cylinder kupima a certain volume tukatumia katika titration. Ni maswali matatu ya kawaida, lakini wakati unafundisha lazima uintroduce hicho kitu waweze kukifahamu. Sasa niende moja kwa moja katika kuelezea namna ambavyo unaweza kuwasaidia wanafunzi hawa. Tunafahamu katika burette tumezoea kupima asidi na volume ya asidi inakuwa katika burette, lakini pia tumezoea kupipette solution ya base katika swali la titration. Sasa kitu ambacho inabidi waelekeze ni kwamba inawezekana ikaja concept mpya, kwa sababu nimesema hapo mwanzo kwamba utofauti wa mtihani huwa ni kitu kidogo sana ambacho kinaleta fikira mpya ambayo kinawezesha wanafunzi wasiweze kufikiri kwa haraka na hatimaye wapate disturbance na wasiweze kufanya vizuri. Kwa mwanafunzi ambaye hajafanishwa kile kitu ambacho ni kipya, ni vigumu sana kuelewa na kuweza kukifanya katika ufanisi wake. Kwa hiyo inawezekana sasa wakati unaelekeza katika maandalizi ya mwisho, andaa practical moja ambayo itakuwa ni volume ya base iwe katika burette, na kwa maana solution ya base iwe katika burette, na solution ya acid iwe katika conical flask. Titration inafanyika bila tatizo na volume unapata bila tatizo, na ending point for the reaction inaonekana inatokea bila tatizo. Kwa hiyo wanafunzi wamezoea kurekodi volume of acid from the pipette, from the burette, na volume of base from a pipette
So you have to change the mind of the student. Wabadilishe kidogo uweze kufahamu. Wakikutana nayo inaweza ikawa ni sababu yao kuweza kufanya. Hata katika zile formula, kwa maana ile MA, VA, NB, VB, wabadilishe kwamba volume ya acid ukienda calculate, jitahidi uweze kukumbuka kwamba volume of acid ilikuwa katika conical flask, tumetumia pipette, na volume of base iko katika burette ambayo tumetumia ni volume ya base iko katika burette. Kwa hiyo wakilifanya hilo, wanaweza wakapata experience nyingine mpya tofauti na ile ambayo wameizoea. Lakini katika matumizi ya pipette au solution ambayo ipo katika pipette, inawezekana tumezoea kutumia pipette 20 na 25. Ikaja sasa kwamba you have to change. Instead of measuring, instead of sucking by using the pipette, unatumia measuring cylinder kupima ile solution na ukaweka katika conical flask. Kwa hiyo tayari mwanafunzi ashakuwa disturbed. Usipompitisha anaweza kuwa disturbed na akakosa ile tension, akakosa ule uzoefu wa kujibu maswali ambayo yanaulizwa katika swali hilo, hatimaye akakosa maksi ambazo zitamwezesha kufanya vizuri kupata A, B na C. Nadhani hicho ni kitu kipi ambacho nilitaka nikufahamishe wewe unayefundisha chemistry practicals. Jitahidi kutafuta vitu vipya. Nadhani mimi nazidi kufikiria, na wewe utaniwekea comment hapo chini kwamba kuna kitu kingine ambacho nimekisahau. Tutaweza kushare na kuweza kuboresha mind zetu na kuweza kuwafundisha wanafunzi ambao wanatutegemea. Ukiwafundisha vizuri watafaulu vizuri, lakini waambie kwamba watie juhudi waweze kushika yale ambayo unayafundisha. Mimi nakupa, unaenda kutekeleza. Lakini katika color change, tumezoea kwenye color change ending point. Kwa mfano ukitumia methyl orange, ina change from yellow to orange katika ile normal titration, kwamba acid iko juu, base iko chini. Lakini ukichange kwamba acid akawa chini na base akawa juu, color change inakuja kubadilika, kwamba inatoka pink, inatoka from red au pink to orange. Kwa hiyo inakuwa ni vice versa, kwamba pink to orange. Na maana ikija katika kutumia phenolphthalein indicator, itatoka kwa maana from colorless to pink. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unapaswa kufundisha, kwa sababu maswali yalianza miaka ya nyuma sana, na sasa hivi wanataka kubadilisha, wanataka walete vitu vya tofauti ambavyo hatuvifundishi na wanafunzi wetu hawajavizoea. Kama una swali jingine juu ya somo hili, nikuombe uniandikie comment. Tutaweza kushare kwa wakati ambapo nitaona comment yako, na tutaweza kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Ukitaka kuwasiliana nami, nenda katika description, kuna namba yangu, unaweza kutext WhatsApp au kanipigia moja kwa moja. Shukrani sana, na tuzidi kuwa pamoja wakati mwingine na kipindi kingine.